Makieria hedi ya isera ya kumatha kura mwena wa Suswa, atogoria ya Jubilee nimoigite nimerute ile gutafania kabeini sia thayo na makoria arumiriri a kiama gia mashinani maige thayo na marumirire watho. Governor Tunai nioretie kamiti ya ithurano bururiine itigirire area othe mareka kabeini ni marumirire watho. Na tunataka tu kuwaeleza wao kwamba waheshimu mikutano ya watu wengine. Na mimi nafikiri because security iko hapa, wachukue hiyo hatua. Ana manager, wachukue hatua. Sisi tumeenda kuchokoza mtu, lakini sisi pia tusichokozwe. Atogoriage aria marari na Governor Tunai ariho mubuge wa Narok ya Ithuiro Ken Lemaken, mubuge wa Gatundu ya Muhuro Moses Kuria na mubuge wa Narok ya Muhuro Korei Remain ni maroliri IBC Yoere Makinyama Kewatho arumiriri akiama gia mashinani na maroli ya Aikari a Narok madhure mutogoria wa bururi Uhuru Kenyatta hidi ya githurano kinene. Mwikiri ya Jubilee kura na Uhuru wa Kenyatta na Tunai oyo na Aramat neguo tuwele ni uguja wa ini tushike amani tuendelee kufanya pamoja na nyinyi ni watu wangwana na ninajua mnapenda Jubilee na mnatupenda. Hadu ini Hakameme TV, retu wa reakua ni Kimemia wa Mwagi.